county, county ipewe pesa itengeneze hiyo mabarabara. Mambo ya kura na kera isahauliwe. Mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Mimi ndo nilileta kura na kera na Kenha. Lakini wakati ile ilikuwa ni wakati ya serikali ya Nairobi. Sasa kama tuko na serikali ya county, kura na kera ivunjwe. Alafu hiyo pesa ya mabarabara hizi ndani ya county yote ikuje chini hapa kwa serikali ya county. Sivyo? Sasa huyu gavana wa hapa Narok. Naonekana yeye bado analala sana. Aliwekwa pale na bwana Chibukati, yeye hakushinda kura. Sikenda nishinda yeye. Alafu yeye anaongea na juu yangu kama mimi ni mrika yake. Shenzi sana. Sasa ni mtu mjinga. Anaongea juu ya ODM ati watu waache toke ODM, waende siji wapi? Yeye alijua ODM iliundwa wakati gani? Alikuwa wapi? Yeye kwanza ameingia kama muwizi katika kama governor. Na kama anasema hiyo atoke turudi naye kwa debe tuone kama ataweza kushinda. Anaweza kushinda yeye? Eh? Huyu bwana Ntutu. Sasa sisi kama wanaazimio tumesema sisi si wazimu. Tunajua yale ambayo yalifanyika.